Mtazamaji, karibu. Kama nilivyokuambia hapo mapema, ni kwamba ni siku ya maskani, na kawaida tunawaleta wale ambao wameweza kutwikwa majukumu ya kimsingi kutuhudumia sisi kama wananchi watukufu hapa nchini Kenya, watueleze mengi. Mtazamaji, kama sikosei, wiki inayokuja kama Jumanne hivi itakuwa ni siku ambayo rasmi itakuwa tunafikisha miaka 10 ya Huduma Kenya, kuanzia kuanzishwa kwake mwaka 2013. Nyepesi ni kwamba kwa wale ambao wanaingia kupata huduma na kuondoka, hesabu ya haraka haraka wapungui kama watu milioni 200 na ambao wameanza kuingia kupata huduma na kuondoka. Na kwa taarifa tunazo ni kwamba zaidi ya nchi 20 zimekuja, zimevutiwa, zimeona, zimekuja kutathmini jinsi ambavyo huduma centers zinafanya kazi zao, ili wakienda katika nchi zao nao wakaige. Hivyo inamaanisha kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinafanyika. Lakini kama unavyojua, katika dunia hakuna lilokamilika ambalo halina changamoto. Hiyo basi, katika siku ya leo nikimkaribisha mkurugenzi mtendaji Bwana Ben Kai Chilumo ili atueleze mengi. Miaka 10 ya Huduma Kenya tunaifikisha wiki inayokuja rasmi. Lakini sasa tunasema kwamba tushafikisha miaka 10, lakini tarehe maalum itakuwa ni wiki ijayo Jumanne. Kama mkurugenzi mtendaji mahali ulipo, unafikiria kwamba ile sababu ya kuwa na chombo ambacho Mkenya atapata huduma karibu na yeye, huduma zote bila kuangaika, imeweza kutimia ndoto hiyo? Hamjambo wasikilizaji. Rashid, tunafurahi kuwa tumefika miaka 10 tukipeana huduma kwa Wakenya, na kama ulivyosema, malengo yale ambayo ilikuwa ni chanzo cha kuekeza katika mpango wa Huduma Kenya, ambao ilikuwa ni kufanya huduma za serikali zipatikane kwa njia rahisi iliyo bora ya heshima. Hayo malengo tumeweza kuyatimiza, Rashid. Tusemavyo leo, wa Kenya wana imani na mpango huu wa huduma, na wanaendelea kutiririka kwa vituo vyetu kutafuta huduma za serikali. Na wamekubali, wakasema mpango huu ni mzuri. Kwa hivyo sina shauku kusema wazi hadharani kuwa mpango wa Huduma Kenya umeweza kukubalika na wananchi Kenya, kama mpango mbadala wa ile miaka ya nyuma iliyokuwa, ambapo ilikuwa ni taabu sana kwa mwananchi wa Kenya kupata huduma katika ofisi mbali mbali ambazo kwa zimetawanyika katika mijini. Lakini saa hii unakuja mahali pamoja na unaweza kupata huduma zote. Na hiyo ndio ilikuwa lengo. Lengo kutengeneza jukwaa ambao taasisi na wizara tofauti tofauti na majimbo, serikali za majimbo zitaweza kuleta huduma zao katika jukwaa lile, ili wananchi wasitange tange. Ukatafute police abstract kule, urudi utafute kitambulisho kule, uende Kariakoo ukatafute birth certificate. Sasa hii unakuja kwa kituo kimoja, unamaliza shughuli zako zote za serikali. Ikiwa hata siku hizi unaweza pia kupimwa blood pressure ndani ya Huduma Center. Naam. Nashukuru kwa sababu ni ukweli umesema kwamba lengo limeweza kutimia, na ni ukweli kwamba watu wanakuja sehemu moja. Lakini kuna watu mkurugenzi mtendaji kwamba wanakuja katika zile sehemu, lakini zile huduma ambazo wameweza kuzifuata wakati mwingine wanazikosa. Na najua kwamba labda pengine wewe unaweza kutuambia, maana umesema ni taasisi, wizara ambazo zinaleta huduma zake. Lakini ukiangalia kama kuna changamoto ya vyeti vya kuzaliwa, unaona kwamba mtu anakuja ameenda katika Huduma Center iliyopo katika maeneo ambayo yapo, atambua subiri siku moja, siku mbili, siku tatu. Na hili ni jukumu wao, wanadhani kwamba lawama ni kwako wewe, ama lawama ni kwa Huduma Kenya. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba wale ambao wanastahili kuhakikisha kwamba hivi vitu vinapatikana vinavyohitajika, hakuna Mkenya kusubiri zaidi ya wiki mbili hata mwezi kwa masuala kama haya? Rashid, ulivyosema ni kweli. Sisi ni jukwaa ambao tumelijenga, na tunawaita mataasisi na wizara mbalimbali pamoja na serikali za majimbo zilete huduma zao ndani ya jukwaa lile, ili wananchi waziweze kuzipata kwa njia ya rahisi. Lakini ni kweli kunazo changamoto ya kuwa idara hizi zinapokuja, wengine hawawezi kufanya kazi kulingana na kile kiwango cha huduma tutakacho. Tumeweza kutengeneza
standards zetu ambao inaonyesha idara inapoleta huduma ndani ya jukwaa letu wanafaa waweze kufikia kiwango fulani cha huduma. Naam. Lakini sasa utapata wengine hawafikii hizo. Na sisi kama mpango wa huduma Kenya. Naam. Jukumu letu ni kutathmini na tuambie wizara fulani ama taasisi fulani kuwa huduma zako hazijafikia kiwango ambacho kinatakikana na mpango wa huduma Kenya. Kwa mfano ulotoa ni mfano hai. Mm-hmm. Kumekuwa na changamoto kwa huu mwezi ambapo wananchi wamekuwa wakifika katika dawati la kupeana vyeti vya kuzaliwa basi wanakosa vyeti vile. Na tunapouliza ile ofisi ya ile idara wanasema vyeti, vitabu vya vyeti vimeisha. Nimechukua jukumu langu kama mkurugenzi mtendaji wa huduma Kenya. Naam. Nimeandikia barua ile kitengo ambacho kinahusiana na kutoa vyeti vya kuzaliwa. Mm-hmm. Ya kuwa waweze kufanya wawezavyo walete vyeti vile katika vituo vya huduma. Pia nimemweleza PS wa State Department of Public Service. Mm-hmm. Na akapigia PS mwenza wake. Mm-hmm. Katika ile wizara ya usalama ndani. Naam. Na akamweleza na akahakikishiwa kuwa swala hilo litaweza kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo ni imani yangu kwa hizi wiki moja mbili za mwezi wa kumi na moja basi itaweza kusuluhishwa, kwa sababu anasema kuwa printing government printer kota yake ya vyeti asha print. So sisi mawaidha yetu kuwa waambie government printer aongeze kile kiwango cha kuprint zile vitabu vya birth certificates ili kuwe kuna wakati wote haviwezi kuisha ndani ya vituo vya huduma. Na bila shaka maana kuna kwamba kuna jumbe kwa zinakuja katika sehemu tofauti kama wakazi wa Nakuru na maeneo mengine. Nafikiri mmeweza kusikia mkurugenzi anasema kwamba ni swala ambalo analifahamu, amelifanyia kazi. Wao ni kuhakikisha kwamba katika lile jukwaa huduma zinapatikana wakati wowote saa yoyote. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ama kuna wizara kuna taasisi itachelewesha huduma, cha msingi kwao ni kuiandikia barua zifike ili ziweze kuwasaidia Wakenya. Ni huduma ambazo zinawafaidi. Naam. Wa Kenya. Naam. Lakini hazifaidi wa Kenya wote. Naam. Nikisema zifaidi wa Kenya kwa sababu gani? Kuna maeneo paka sasa hivi watu wanatamani kwamba wawe na kituo chao cha huduma center. Kumbuka kwamba tuna maeneo bunge takriban 290. Na kuna wengine wakitaka tabidi waende kwa jirani ili wakapate hizo huduma. Mna mpango gani kuhakikisha kwamba hili swala litaweza kuwafikia wa Kenya katika kila eneo bunge, na je kipindi hicho ni cha muda gani? Rashid, ni kweli ulivyosema. Tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka wa 2013 kituo cha kwanza cha huduma kilianzishwa. Mhm. Na kilikuwa hapo ni hicho cha hapo GPO teleposta. Mhm. Miaka 10 sasa hii tumefikisha vituo 52. Mm-hmm. Kwa hivyo hiyo ni hatua kubwa naweza kupiga. Tumepiga. Na tunasema safari ni hatua. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa vituo hivi vingi viko katika makao makuu ya county. Ikiwa Nairobi peke yake ndio ina vituo vitano na Kajiado iko na vituo viwili. Lakini zile majimbo zote za Kenya zina kituo kimoja. Hiyo ni kusema kuwa watu wote walio huko maeneo ya ndani inabidi wakuje katika makao makuu ya huduma ili waweze kufaidika na huduma zile. Katika mpango wetu ambao tumeutengeneza, mm-hmm, tuna nia ya kuhakikisha kuwa tumeweza kupeleka huduma hizi mashinani. Na hii kwa sababu tunajua kuna gharama kubwa ya kujenga vituo hivi, tumeanza na mpango ambao tunauita huduma mashinani. Huduma mashinani ni kwamba wakati vile maeneo ambayo yako ndani zaidi, tunao mpango ambao kila baada ya muda tunachukua zile huduma zote zilizo katika kile kituo cha headquarter wa jimbo. Mm. Tunapeleka, tunakita mahema kule na tunachukua zile huduma zote tunaziweka pale. Ndio mwananchi anaweza kuja pale. Mama akitaka hati ya kuzaliwa mtoto wake anakuja anatuma maombi hapo, anashughulikiwa. Tukiwa zile vitabu za vyeti viko pale pale, mama huyo ataondoka na hati yake ya kuzaliwa ya mtoto arudi nyumbani.
Hiyo ni mpango ambao tunafanya sasa. Lakini sahihi tuna mipango ya kupeleka huduma hizo mashinani. Tayari waziri wetu Mheshimiwa Moses Kuria achasema anataka kuhakikisha mpango wa kuweka vituo karibu 1000 naam imefika huko mashinani kabisa. Ambapo inawezekana. Na umesema jambo la maana kwa sababu unasema kwamba unajua kuna wengine ambao ni wazee, ni wanini na pia hali ya maisha. Kwamba kituo kinaweza kuwa kimoja lakini kuna ugumu ya kwamba leo aje atume ombi alafu baadaye afuatilie. Kwa kama kutakuwa kuna mpango ya kwamba huduma zinawafikia kule mashinani itakuwa na urahisi zaidi. Lakini hawa wa Kenya ambao tunawazungumzia Ben, kuna wale ambao kwa sababu moja ama nyingine wana ulemavu wa njia moja au nyingine. Ukiangalia katika mpango wa huduma center unakwenda sana kwa mfumo wa kidijitali kwa maana mwingine ambao lazima uweze kuyafuatilia. Na sio wote ambao wana elimu hiyo ya kidijitali. Limekuwa ni mojawapo ya changamoto. Hata nikituma jumbe anasema Rashid akija mkurugenzi mwambie sisi walemavu turahisishiwe kupata kwa hizi huduma hizi tukiwa katika simu zetu ama tukiwa katika nyumbani na pia tunapokwenda katika hivi vituo pia sisi tupewe kipaumbele na wale wahudumu ambao wapo katika vile vituo. Manake washaina anakuona kwamba wengine wanapanga foleni kama watu wengine ila hali kwamba yeye ana utofauti na wale wengine. Unafanyaje kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao wana ulemavu wa njia moja ama nyingine wanapata hizi huduma kama vile mimi na wao tunazipata hizi huduma na hawahangaishwi ama wachukui muda mwingi kupata hizi ambazo ni haki zao za kimsingi? Rashid, nataka ni kuhakikishie kwa tusemavyo hivi sasa. Hakuna mlemavu anaweza kuja pale na apange foleni na wengine ambao si walemavu. Wanazo taarifa na maagizo maalum ya kuwa mlemavu akifika anapewa nafasi ya kwanza kuhudumiwa. Mama mwenye mtoto mchanga akifika pale anapewa nafasi ya kuhudumiwa kwanza. Mzee anapewa nafasi ya kuhudumiwa, nafasi ya kwanza ya kuhudumiwa. Mbali na hivyo Rashid, tayari tusha elewana na shirika la walemavu nchini, National Council of Persons with Disability. Na tusha print zaidi ya Braille service charters. Mm-hmm. Service charters kwa mpango wa Braille. Mm-hmm. Tayari tusha print zaidi ya nakala 100 ambazo zitaweza kugawiwa katika vituo vyote ili mlemavu ambaye ana shida ya macho anaweza akapata nini? Akapata huduma bila sosoni. Yes. Tuongeavyo hivi kila huduma center inacho ina beskeli ya walemavu, kiti cha walemavu ambacho anachukuliwa pale anaingizwa ndani. Huduma center zote zimejengwa hali ya kwamba mlemavu anaweza kuingia pale ili asaidike. Na pia hili shirika la walemavu council imetuahidi kwa itatupatia viti zingine 52 kuongeza zile viti za walemavu ili tuhakikishe kuwa walemavu wamepata huduma bila kuhangaika kama ulivyosema. Na vile vile website yetu inasaini inafanywa karabati iwe hapo nafikiri ndio kwenda nakusudia hapo kwa website kwamba ndio wakiingia na wao wana urahisi. Yes, inafanywa ukarabati ile pia inaweza kusaidia walemavu kuiweza kuifikia kwa hali ya urahisi. Kwa hivyo sisi mambo ya inclusivity tunaweza kuyatilia mkazo kwa sababu tunasema ni haki ya kila Mkenya kuhakikisha kuwa amepata huduma ya serikali ndani ya Kenya. Kwa sababu ni haki yao ya kimsingi na ya katiba na ni lazima sisi tuliopewa huo wajibu tuwajibike tuhakikishe kuwa kila Mkenya. Unaweza kuendelea. Naam, kitu kizuri kinafuatwa na wengi. Na mimi mwenyewe tu nikipiga piga ziara yangu nikitembelea vituo vya huduma kuna shona na kuna shona kwa uzuri kwa sababu watu wengi wanakuja. Yaani kutoka asubuhi utakuta watu wanatafuta hizi huduma. Kiasi cha kwamba wakati mwingine watu wanakuwa wengi kupita kiasi. Naam. Kupita kiasi. Mnajipangaje kwa hili? Kwa sababu mfano kama ukienda hapa katika jiji la Nairobi utakuta kwamba watu ni wengi mno ambao wanahitaji hizi huduma kwa sababu moja ama nyingine. Mnafanyaje? Maana kwa nakumbuka wakati fulani nilisikia ule mpango ule wa Better Agents ambao kunazungumziwa ukicho kwamba utakuwa unasaidia pia kuweza kupunguza msongamano uliopo ndani ya vituo vyetu vya Huduma Center. Yes. Tumefikia wapi kwa hili na lishaanza kuzaa matunda au bado? Tuanze na
na foleni ndefu na vile ambavyo tumeweza kukabiliana nazo. Kukabiliana nayo ili kuhakikisha kwa wananchi wanapopungua katika vituo vile wakipiga foleni. Katika hii msimu wa kidijitali. Tumeweza kuwezeka katika system za kidijitali ambao kinaweza tunaweza kumanage zile foleni, kumudu zile foleni. Na tukasema kwa sababu mtu anakuja pale hajui atapata huduma namna gani saa ngapi, tukasema kwa wacha tukue na system ambayo mtu anaweza kubuku ili akuja apate huduma kwa wakati atata anaotaka. Tuna system ambayo tumedevelop ambayo inaitwa service by appointment, ambayo sasa inaweza ukatafuta ile nafasi ambayo iko free kati ya siku ukuje ile, ndio ukifika ile saa ile umesema kuwa nataka uhudumie saa hii huduma papo hapo uende zako. So tutaweza kuigawanya zile masaa na kupunguza foleni. So saa hii kutoka kwa system unaweza kwenda pale useme kuwa mimi nina break yangu ni ya kutoka saa 7 mpaka saa 8, unaenda pale unabuku, na ukibuku pale unasema unataka kuhudumiwa saa 8 katika desk hii. Ukifika pale utakuwa queued in hiyo saa na utahudumiwa, utaenda zako. So watu wakiweza kutumia huu mtandao, basi kila mtu atajipanga pale mahali ambapo anaona hakuna watu wengi na kuja hudumiwe. Hiyo ni hilo la kwanza. Ya pili umesema ni hawa tunawaita beta agents ama universal agents ama multi skilled agents. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo Rashid ni mashirika, wizara na taasisi kusema kuwa tunapenda kuleta huduma katika jukwaa lenu, lakini hatuna wafanyikazi wa kutosha wa kupeleka katika vituo vyote 52. Na pia kumekuwa na embargo ya kuajiri wafanyikazi wa serikali, so wamekuwa na shida za kikweli. Ndio tukafikiria kuwa mpango wa kuwa mtu mmoja akuja akae pale aweze kuhudumia huduma moja sometimes inakuwa kidogo it's not efficient. Ndio tukasema wacha tukuje with a better agent. A better agent atakuja hapa ataweza kuhudumu wa Kenya wateja kutoka kupeana huduma mbalimbali mbali, mashirika mbalimbali mbali. Kwa mfano ako pale National Treasury wana AGPO, National Treasury wana IFMIS, wana hizi Hustler Funds. Kwa nini mmoja asiweze kukaa pale na hudumie hizo huduma zote tano? Utapunguza msongamano wa wale wafanyikazi na pia utakuwa una utilize ile wakati. Kwa hivyo tukasema kuwa sisi tumeleta better agent na tunataka mashirika wa trainer wa better agents na zile huduma zao. Wakikaa pale hana haja ya kuleta mtu, sisi tutaweza kupeana zile huduma bora tumeelewana. Na sasa hii tayari utapata mpango huo tunautumia na shirika la Ufa na pia Boma Yangu. Wanatumia agenti wetu kupeana huduma zetu. Hawana haja kuleta kuleta wafanyakazi wao katika jukwaa letu. So ni mpango ambao utapunguza msongamano wa wafanyakazi pale, lakini pia itakuwa ni rahisi zaidi kuhudumia. Utapunguza pia gharama ambazo zinatumika katika hizo wizara. Utapunguza gharama kwa mbali sana. Na mtazamaji, si mwingine anayezungumza ni mkurugenzi mtendaji Bwana Ben Kai Chilumo, lakini tukirudi Ben nitakuuliza swali ambalo litahusu wale ambao unawasimamia, kwa sababu pia wao wanasema ni wawakilishi maslahi yao wapigwe jeki na kile ambao wanachukua kila mwisho wa mwezi. Wanaomba pia ukizungumzie hapa, wanasema wanafanya kazi sana, wanataka kukupigwa jeki. Kwa hiyo tukirudiweza kuangalia maslahi ya wafanyikazi katika Huduma Center yafanywe kazi vipi, na pia vile vile ule muda wao kufanya kazi. Kumbuka wakati wa nyuma waziri aliyekuepo Biaisha Jumu alisema pia tuwaongezee muda ili mradi wanalipwa vizuri watafanya kazi bila wasiwasi wote. Je, yale yamefikia wapi kufikia sasa? Hayo ni baada ya mdosi wa kwa mrefu.